Washikadau mbalimbali wameungana kaunti ya Homabay kuzungumzia jinsi kina mama wanaweza kujibidisha kutafuta nyadhifa za uongozi licha ya changamoto zilizoko. Wakiongozwa na muungano wa Jua Mheshi Wako campaign ya kuwajua viongozi, hata vijana wa kike wamehimizwa kujitosa kwenye uongozi huku wakiweka mikakati ya uongozi wa baadaye. They should do as leaders, young leaders. We have presence in over 10 counties, but specifically we have strong presence in Kitui County, Nairobi, Bomet, Kitui, and Homabay County. We started working in Homabay County early last year. Pia katika hali ya uongozi, wameona ni muhimu kuchagua viongozi wanawake, ambavyo hata mimi nimechaguliwa na wamama wenzangu katika kikundi kuwa mwenyekiti wao, na msaidizi wangu pia ni mama ambaye tunafanya naye kazi pamoja. Wamama wajitolea muhanga katika kazi hii ili waweze kupata kipato chao badala ya kuangalia usaidizi kutoka kwa wanasiasa. Walimu na wanafunzi wa shule ya msingi ya Accurate iliyopo eneo la Komarock hii leo walikuwa na